Amjambo na habari za jioni wapendwa wasikilizaji na watazamaji wa Kivu News Info. Tunakosha tena kuungana nasi katika matangazo yetu ya jioni ya leo, mahali ambapo tunasimama pamoja kwa ajili ya ukweli, umoja na amani. Na katika nyakati hizi ambako taarifa usambaa kwa kiasi kupitia mitandao ya kijamii kama WhatsApp, Facebook na Twitter, vile vile na YouTube, ni wajibu wetu sote kutumia majukwaa haya kwa hekima na uwajibikaji. Shughuli zetu liwe ni daraja kuunganisha watu, sio silaha kugawanya jamii, na kila mmoja wetu ana nafasi ya kuchangia kujenga jamii yenye mshikamano kwa kuchagua kusambaza taarifa sahihi na zilizothibitishwa. Basi kabla ya kushiriki habari yote, tujiulize, je, taarifa hii ni ya ukweli? Je, italeta manufaa au itachochea chuki, tukate uvumi, upotoshaji na mazoea yanayoweza kuharibu amani na jamii yetu? Basi ni Kivu News FM, kila siku tuendelea kuletea matangazo yetu tukiwa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na basi kama ndio kwa mara kwanza unakutana nasi kupitia mtandao wa YouTube, basi kabla chochote ningekuomba kufanya kitu kimoja: hakikisha umesubscribe, like, comment na kushare, na kwa lugha nasema kujabone kwa vile vile na kupartager, kuendelea kusambaza habari kwa walio wengi zaidi. Na basi kama taruta kama umeshafanya hivyo, acha tuendelee kusema asante sana kuchagua Kivu News Info kama kitu chako chema cha matangazo. Langu jina mimi ni Teloje Longa. Basi nakualika kuona mimi mwanzo hadi mwisho matangazo yetu ya jioni ya leo, ikiwa tarehe 6 za mwezi wa 5 mwaka 2026. Nani Kivu News Info, sauti ya wananchi. Basi karibu tukupashe. Mapigano makali yameripotiwa kurejea mapema asubuhi ya leo Jumatano tarehe 6 Mei katika eneo la Tuchunguti, makao makuu ya gavumenti ya Ziralo ndani ya wilaya Kale, mkoani Kivu Kusini, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa mujibu wa vyanzo mbalimbali vya ndani, wapiganaji wa wazalendo wameanzisha mashambulizi mapya wakilenga kurejesha udhibiti wa eneo hilo la kimkakati ambalo lilichukuliwa na waasi wa M23 siku ya Jumapili iliyopita. Baada ya mapigano makali yalichukua takriban siku 2 mfululizo. Tangu alfajiri ya leo, milio ya risasi na silaha nzito na nyepesi imesikika ndani na pembezoni mwa Chunguti, imesababisha taharuki kubwa miongoni mwa raia wanaoishi katika vijiji vinavyozunguka eneo hilo. Wakazi wengi tayari walikuwa katika hali ngumu kufuatia ukosefu wa usalama unaendelea kushuhudiwa katika sehemu hii ya Kivu Kusini. Mashuhuda wa eneo wanasema kwa baadhi ya familia zimeanza kukimbia makazi yao kwa hofu ya usalama wao, wakitafuta hifadhi katika maeneo yanaonekana kuwa salama zaidi. Hata hivyo, hali bado ni tete na haijatulia, huku mapigano yakiendelea kuripotiwa mara kwa mara. Kwa sasa ile usalama katika gavumenti ya Ziralo endelea kuwa wasiwasi mkubwa, huku taarifa zikibadilika kadri muda unavyosogea. Hakuna takwimu rasmi zilizotolewa hadi sasa kuhusu idadi ya walioathirika au kuharibifu uliosababishwa na mapigano hayo mapya. Kwa kukumbusha, mapigano yalitokea mwishoni mwa wiki iliyopita siku ya Jumamosi na Jumapili, yalipekelea waasi wa M23 kuchukua udhibiti wa miji wa Chunguti. Tukio hilo lilisababisha mamia ya kaya kuyahama makazi yao na kuelekea katika maeneo mengine wakitafuta usalama. Hadi sasa juhudi za kurejesha utulivu katika eneo hilo bado zinaonekana kuwa na changamoto, kwa wananchi wakiendelea kuishi katika hali ya hofu na sintofahamu. Basi Kivu News Info tuendelea kufuatilia kwa karibu maendeleo ya hii na kuletea taarifa zaidi kadri zitakavyokuwa zikipatikana. Tukielekea katika mji wa Butembo, hali ya usalama imezidi kuzua wasiwasi mkubwa kufuatia tukio la mauvamizi wa watu wenye silaha lilotokea usiku wa kuamkia leo tarehe 6 Mei mwaka 2026. Kwa mujibu wa taarifa kutoka vyanzo vya ndani, watu hao wenye silaha walivamia maeneo kadhaa ikiwemo seli za Mutitiro, Kalambi na Vuluki zopo katika Quartier Burehegenda ndani ya mji huo. Tukio limetajwa kuwa la kushtua na kuacha hofu kubwa miongoni mwa wakazi wa eneo hilo. Taarifa ya awali inaonyesha kuwa mtu mmoja amepoteza maisha katika shambulio hilo. Marehemu alitambulika kwa jina la Joel Kakule, ambaye mwili wake ulipatikana katika eneo la Bwinongo baada ya tukio hilo la kinyama. Mbali na tukio hilo la mauaji, kuna pia taarifa za watu watatu ambao hadi sasa hawajukani walipo, anazidisha hofu na sitofahamu miongoni mwa jamii hii. Watu wametajwa kuwa Daniel Muhindo, Deho Muhindo pamoja na Desire Katia, na inaripotiwa kuwa wamekuwa hawajaonekana kwa kipindi cha wiki kadhaa sasa. Vyanzo vya ndani vinaeleza kuwa tukio linaweza kuwa linahusiana na mgogoro wa ardhi katika eneo hilo, jambo ambalo limekuwa chanzo cha mvutano wa muda mrefu kati ya baadhi ya wakazi. Hata hivyo, kuna taarifa rasmi iliyotolewa hadi sasa na mamlaka husika kudhibitisha chanzo halisi cha shambulio hilo.
Wakazi wa Butembo hususan katika kartia ya Rugenda wanaeleza hasira na hofu yao kufuatia matukio ya mapya mara kwa mara ya uvamizi na ukosefu wa usalama. Wanatoa wito kwa vyombo vya dola kuchukua hatua za haraka ili kuhakikisha usalama unarejeshwa katika eneo hilo. Wananchi wanadai kuachiliwa huru kwa watu waliotekwa pamoja na kukamatwa kwa wahusika wa uvamizi uliosababisha kifo na mateso kwa familia kadhaa. Wanasema haki lazima itendeke ili kurejesha imani ya wananchi kwa vyombo vya ulinzi na usalama. Hali ya usalama katika maeneo mbalimbali ya mashariki mwa nchi inaendelea kuwa tete, huku matukio kama haya yakizidi kuathiri maisha ya raia ya kila siku. Na Kivu News Info itaendelea kufuatilia kwa karibu tukio hili na kukuletea taarifa zaidi kadri itakavyokuwa zikipatikana. Tukielekea katika eneo la mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hali ya usalama inaendelea kuwa wasiwasi mkubwa katika plani ya Ruzizi, hususan katika maeneo ya karibu na mpaka wa Kivu Kusini. Mapigano mapya yameripotiwa kuanza mapema kabisa asubuhi ya leo majira saa 11 na dakika 56 katika kijiji cha Kingurwe, eneo ambalo lina hatari limekuwa likikumbwa na hali tete ya kiusalama kwa muda mrefu. Kwa mujibu wa taarifa za awali kutoka vyanzo vya ndani, mapigano yanakutanisha wapiganaji wa waasi wa M23 dhidi ya jeshi la serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yani FARDC. Hali inaonyesha kuendelea kwa mvutano mkali kati ya pande hizi mbili katika maeneo mbalimbali ya mashariki mwa nchi. Mashuhuda walioko karibu na eneo la tukio wanasema kwa milio ya risasi nzito na nyepesi imekuwa ikisikika tangu alfajiri. Hali inadhibitisha ukubwa wa mapigano hayo. Wakazi wa maeneo jirani wameanza kukimbia na hofu, huku baadhi yao wakichukua tahadhari kwa kukimbia makazi yao na kujificha ili kuokoa maisha yao. Hadi sasa kuna taarifa rasmi iliyotolewa kuhusu idadi ya waliopoteza maisha au waliojeruhiwa katika mapigano hayo. Hata hivyo, hali inaendelea kubadilika kila saa, jambo linalofanya kwa vigumu kupata tathmini kamili ya athari za mapigano hayo kwa wakati huu. Plaine de la Ruzizi ni eneo lenye umuhimu mkubwa wa kimkakati na kiuchumi, jambo ambalo mara nyingi limechukua chanzo cha mvutano kwa mara kati ya makundi yenye silaha pamoja na vikosi vya serikali. Kila kurejea kwa mapigano katika eneo hilo huleta athari kubwa kwa maisha ya wananchi, hususan katika nyanja za usalama, biashara na shughuli za kila siku. Wakazi wa eneo la Kingurwe na maeneo yanayozunguka wanaendelea kuishi katika hali ya taruki, wakihofia kuongezeka kwa mapigano kusambaa kwake katika vijiji vingine. Baadhi yao wameanza kuelekea katika maeneo wanaoamini kuwa salama zaidi, ingawa hali bado ni ya sitofahamu. Kwa sasa tunasubiri taarifa zaidi kutoka uwanjani ili kupata picha kamili ya kile kinachoendelea pamoja na hatua zinazochukuliwa na mamlaka husika katika kudhibiti hali hiyo. Tukielekea katika wilaya Lubero mkoani Kivu Kaskazini mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, matukio mawili ya kusikitisha yameripotiwa kutokea siku ya Jumanne tarehe 5 Mei, ambako wanawake wawili wameuawa kwa kupigwa risasi katika mazingira tofauti, lakini yote yakihusisha watu wenye silaha. Kwa mujibu wa taarifa zilizothibitishwa na vyanzo vya ndani, tukio la kwanza linamhusu askari wa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC ambaye anadaiwa kumpiga risasi mke wake kwa karibu sana kwa sababu ambazo bado hazijafahamika zaidi. Mwili wa mwanamke huyo ulipatikana asubuhi katika eneo la Robine ukiwa umeachwa chini na umefunikwa na damu, alinozua huzuni na mshtuko mkubwa kwa wakazi wa eneo hilo. Mamlaka za ndani kwa kushirikiana na vyombo vya usalama zimeanzisha uchunguzi ili kubaini chanzo halisi cha tukio hilo na kuchukua hatua stahiki za kisheria. Katika tukio la pili lilitokea siku hiyo hiyo, mwanamke mwingine alipoteza maisha katika kartia Yambi Yaya, eneo la Mungerinjipa liko katika sekta Bampere ndani ya shefiria Bashwanga, bado katika wilaya ya Lubero. Kwa mujibu wa taarifa hizo, mshukiwa ni mwanajeshi wa kundi la Wazalendo ambaye naye anadaiwa kumpiga risasi mwanamke alikuwa akiishi naye kama mke au mwenzi wake. Sababu za tukio hilo bado hazijathibitishwa rasmi na mamlaka husika. Mwili wa marehemu katika tukio hilo la pili ulipelekwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha hospitali kuu ya Mungerijipa ukisubiri taratibu za mazishi. Akizungumzia matukio hayo mawili, msimamizi wa kijeshi wa wilaya Lubero Luteni Kanali Kiwewa Mileta Alain amethibitisha kutokea kwa visa hivyo na kueleza kuwa watuhumiwa wote wawili tayari wamekamatwa. Ameongeza kuwa taratibu za kisheria zinaendelea ili kuhakikisha haki inatendeka kwa wahanga. Wakati huo asasi za kiraia katika wilaya Lubero zimeeleza wasiwasi mkubwa kuhusu ongezeko la kiukwaji wa haki za binadamu unaofanywa dhidi ya raia na baadhi ya watu wenye silaha katika eneo hilo. Kwa mujibu wa mashirika hayo, ndani ya miezi 6 iliyopita kumekuwa na matukio kadhaa ya unyanyasaji na ukatili dhidi ya raia, ambako baadhi yanahusishwa na wazalendo. Hali inaendelea kuzua hofu miongoni mwa wananchi na kunahitaji hatua za haraka kutoka kwa mamlaka ili kulinda maisha ya raia. Wananchi wa Rubero wanatoa wito kwa serikali na vyombo vya usalama kuhakikisha ulinzi unaimarishwa na wahusika wote wa vitendo hivyo wanawajibishwa kwa mujibu wa sheria.
Katika ukurasa wa kidiplomasia, serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inaendelea kuimarisha uhusiano wake na nchi jirani ya Uganda kupitia maandalizi ya kikao maalumu cha pamoja kati ya mataifa hayo mawili. Kwa mujibu wa taarifa rasmi, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Judith Suminwa Tuluka aliongoza kikao cha mkakati siku ya Jumatatu kinacholenga kuandaa mkutano mkubwa ujao wa tume ya pamoja kati ya Kongo na Uganda. Kikao hicho kitajikita katika kujadili namna kulinganisha msimamo wa nchi hizo mbili pamoja na kuimarisha maandalizi ya mikataba mbalimbali ya ushirikiano katika sekta tofauti zikiwemo usalama, uchumi na maendeleo. Kwa mujibu wa huduma za ofisi ya Waziri Mkuu, serikali ya Kongo tayari imeanza kuhamasisha wizara mbalimbali zinazohusika ili kuhakikisha kwa maandalizi yanafanyika kwa utaratibu mzuri. Hatua inalenga kuhakikisha kwa wananchi kwa nchi na shiriki kamilifu na kwa ufanisi katika kazi zote za maandalizi ya mkutano huo wa ngazi ya juu. Imeelezwa kuwa Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Antoine Tshisekedi anatarajiwa kuhudhuria mkutano huo, jambo linaloonyesha umuhimu mkubwa unaopewa kikao hicho katika kuimarisha uhusiano wa diplomasia katika mataifa hayo mawili. Mpango huo unakuja kwa wakati ambako nchi za ukanda huu zinakabiliana na changamoto mbalimbali, hususan katika masuala ya usalama na uchumi. Kwa hivyo kuimarisha ushirikiano kati ya Kongo na Uganda kunachukuliwa kuwa hatua muhimu katika kutafuta suluhisho la pamoja kwa changamoto hizo. Uhusiano kati ya Kinshasa na Kampala umeendelea kuimarika katika miaka hivi karibuni, huku nchi hizi zikionyesha nia kujenga ushirikiano wa kimkakati unaolenga manufaa ya pande zote mbili. Kupitia tume hii ya pamoja, serikali inatarajia kuweka misingi imara ya ushirikiano wa muda mrefu utakusaidia kuimarisha usalama wa mipakani, kukuza biashara pamoja na kuchochea maendeleo ya kiuchumi katika ukanda huo. Tukielekea katika mkoa wa Tanganyika, ile usalama inaonekana kuimarika katika mji wa Kalemi kufuatia operesheni maalumu ya vyombo vya usalama inayofahamika kwa jina la Operation Ndobo. Kwa mujibu wa taarifa kutoka vyanzo vya usalama, operesheni hiyo ni ya hivi karibuni imepelekea kukamatwa kwa takribani watu 30 wanaoshukiwa kujihusisha na vitendo vya uhalifu mjini Kalemi. Watu hao wanadaiwa kuwa ni sehemu ya makundi ya kihalifu yanayokuwa yakisumbua wakazi kwa muda mrefu. Inaelezwa kuwa katika operesheni hiyo jumla ya mitandao 5 ya kihalifu imevunjwa kwa wakati mmoja, na makundi yao yalikuwa yakihusishwa na matukio mbalimbali ya uhalifu wa kutumia silaha ikiwemo uporaji na vitisho kwa raia, hali iliyozua hofu katika miongoni mwa wakazi wa mji huo. Mamlaka za ndani zimeongeza mafanikio ya operesheni hiyo zikisema ni hatua muhimu katika kurejesha usalama na utulivu wa wananchi. Kwa mujibu wa maafisa wa usalama, mafanikio yametokana na uchunguzi wa kina na ukusanyaji wa taarifa na za intelijensia iliyofanywa kwa umakini mkubwa. Akizungumza kuhusu operesheni hiyo, msemaji mmoja wa vyombo vya usalama alisitiza kuwa hatua hiyo inaonyesha dhamira ya dhati ya vikosi vya ulinzi na usalama katika kupambana na uhalifu na kulinda maisha pamoja na mali za raia wa Kalemi. Imeelezwa kuwa watu wote waliokamatwa walifikishwa mbele ya vyombo vya sheria ili kujibu tuhuma zinazowakabili. Hii ni sehemu ya jitihada za kuhakikisha kuwa haki inatendeka na kwamba wale wote wanajihusisha na vitendo vya uhalifu wanawajibishwa kwa mujibu wa sheria. Wakati huo vyombo vya usalama vinaendelea kuweka ulinzi mkali katika maeneo mbalimbali ya mji huo ili kuzuia kurejea kwa vitendo vya kihalifu. Doria zimeimarishwa huku uchunguzi ukiendelea kubaini iwapo kuna washirika wengine waliobaki ambao hawajakamatwa. Wananchi wa Kalemi wamepokea taarifa hizi kwa matumaini makubwa, wakitarajia kuwa hali ya usalama itaendelea kuimarika na kuwezesha kuendelea kwa shughuli zao za kila siku bila hofu. Operesheni Ndobo inaonekana kuwa ni hatua muhimu katika mkakati mpana wa serikali wa kupambana na uhalifu mjini Kalemi na kurejesha amani katika maeneo yaliyokumbwa na changamoto za kiusalama. Monsieur l'auditeur, nous vous remettons ces équipes entre vos mains. Nous voulons que la justice soit faite. La population du Tanganyika a beaucoup souffert. La population du Tanganyika a souffert avec cette histoire de ces gens ici. Quand vous regardez la chronologie de l'insécurité, on a quitté de bandits avec machette, donc avec armes blanches. On a arrêté tous ces gens-là. Aujourd'hui, nous avons un grand défi sur la table, c'est le bandit à main armée. Et aujourd'hui, nous avons plus de 5 groupes ici qui opèrent avec des armes, preuve à l'appui, et ce sont des armes de guerre. Chose qui n'épargne personne. Et nous avons des cas
des gens qui ont été touchés par des balles. Alors, je n'aimerais pas voir de gens ici épargnés parce qu'il y a des preuves et ils les témoignent eux-mêmes. Il y a des cas de gens qui ont été arrêtés plusieurs fois, plus de 4 fois, avec des armes. Ils se retrouvent dans la cité. Donc, j'aimerais que cette fois-ci, qu'on puisse vraiment faire les choses avec parcimonie pour qu'on puisse, in fine, donner la paix à cette population qui la mérite. À la population du Tanganyika de continuer à collaborer avec nos services. Na sisi hatuwezi kuachilia na kushusha mikono. Tuko tunafanya kazi. Leo hapa tunakuwa na plus de 5 groupes. Uko na ekipe ya aba baliiba ku Soficom. Banaiba ku Soficom, banaua policier, banamuchinja, tusa muko barundi. Na pasteur hapa. Kuko bale baliiba ku Kichanga. Kuko bandugu bale beko naiba manani ma moteur hors bord mulak Tanganyika. Kuko aba bandugu. Donc, bwizi kukote ya maito, bwizi kila coup itafanyika. Sachez que ma service iko kumukongo iko inatumika. Hakuna mtu eko analala na population ina merite usalama. Hakuna development itaweza kwenda mbele bila usalama. Katika mkutano unaoendelea wa hali tete ya usalama mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inaendelea kuongeza juhudi za kidiplomasia na kijeshi ili kukabiliana na changamoto hizo, hasa zile zinazohusishwa na uwepo wa waasi wa M23. Ni katika hali hiyo ndipo makamu waziri mkuu ambaye ni waziri wa ulinzi wa taifa na wazee wa vita, Guy Kamombo Mwandiavita amefanya ziara muhimu katika nchi kadhaa za Afrika Kusini, katikati na zile zinazotajwa kuwa ni ziara kimkakati yenye lengo la kuimarisha ushirikiano wa kijeshi wa moja kwa moja na nchi rafiki. Hatua ya kwanza ya ziara hiyo ilikuwa katika nchi ya Botswana ambako waziri huyo alikutana na mwenzake na mazungumzo yalilenga kuanzisha ushirikiano wa kijeshi ulio imara zaidi unaolenga matukio ya moja kwa moja uwanjani. Katika mazungumzo hayo pande zote mbili zilikubaliana juu ya kuunda timu ya pamoja itakushughulikia vipaumbele vya ushirikiano huo, ikiwa ni pamoja na kusaidia katika mageuzi ya jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC pamoja na kuweka mifumo ya kudumu ya mashauriano ya kijeshi. Akiwa Botswana, Guy Kamombo Mwandiavita pia alitoa heshima ya kuelekea rais wa nchi hiyo kwa mchango wake katika juhudi za amani nchini Kongo, hasa wakati wa mazungumzo ya Sun City yaliyosaidia kuimaliza mgogoro wa kisiasa mwanzoni mwa mwaka 2000. Hatua ya pili ya ziara ilikuwa ni katika nchi ya Namibia ambako walikutana na waziri wa ulinzi wa nchi hiyo, na katika mkutano huo viongozi hao walionyesha kuelewana kuhusu changamoto za usalama katika ukanda huo. Kwa upande wa Kongo ulisitiza umuhimu wa kubadilisha uhusiano wa kihistoria uliopo kwa ushirikiano wa kimkakati unaweza kujibu changamoto za sasa za kiusalama. Waziri Guy Kamombo Mwandiavita alieleza kuwa nchi yake inahitaji msaada, uelewa na mshikamano wa kimataifa rafiki ili kujenga uwezo wa kijeshi na kurejesha amani ya kudumu. Alibainisha maeneo kadhaa ya ushirikiano ikiwemo mafunzo ya kijeshi, kubadilishana uzoefu, kuimarisha uwezo wa taasisi za kijeshi pamoja na kuweka mifumo ya mawasiliano ya mara kwa mara. Kwa upande wake waziri wa Namibia alisisitiza umuhimu wa ushirikiano wa kudumu unaojengwa juu ya imani na unaolenga utulivu wa Kongo pamoja na ukanda mzima. Hatua mwisho ya ziara ilikuwa ni katika nchi ya Zambia ambako mjini Lusaka waziri alipokelewa na mwenzake na mazungumzo yao yalenga kuimarisha zaidi ushirikiano wa kijeshi katika nchi hizi mbili jirani. Katika mkutano wa pande zote zilionyesha nia kuvuka hatua ya uhusiano wa kawaida wa ujirani na kuelekea katika ushirikiano wa kina na wa kimkakati katika masuala ya ulinzi. Upande wa Zambia uliahidi kuendelea kuunga mkono Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kusitiza kuwa amani ya Kongo ni muhimu kwa utulivu wa ukanda mzima. Kwa jumla ziara hii ya waziri wa ulinzi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Guy Kamombo Mwandiavita inaonekana kuwa sehemu ya mkakati mpana wa kuimarisha ushirikiano wa kijeshi na nchi za ukanda wa kusini mwa Afrika, hasa katika kipindi hiki ambacho mashariki mwa nchi bado yanakabiliana na mapigano na hali ya usalama kuwa wasiwasi. Hata hivyo, licha juhudi hizi za kidiplomasia, hali halisi uwanjani bado inaendelea kuwa wasiwasi, huku mapigano yakiendelea katika baadhi ya maeneo pamoja na kuwepo kwa tuhuma za pande mbalimbali kutokuheshimu makubaliano yaliyofikiwa.
Na ni kufikia hapa ndipo tunahitimisha matangazo yetu ya jioni ya leo kwa tarehe 6 za mwezi wa 5 mwaka 2026. Namba yako kusikiliza ni Kivu News FM. Kwa siku tuendelea kuletea matangazo yetu tukiwa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tunakushukuru sana kwa kufuatilia tangu mwanzo hadi mwisho wa taarifa hii. Kama tulivyoona, masuala ya usalama, diplomasia na hali ya kijamii bado inaendelea kubadilika katika maeneo mbalimbali, na sisi Kivu News FM tunaendelea kusogezea taarifa sahihi za haraka na zilizothibitishwa kutoka vyanzo vyenye uhakika. Tunasisitiza tena umuhimu wa kuhakiki taarifa kabla ya kuzisambaza ili kuepuka kuchochea hofu na upotoshaji katika jamii hii. Kila mmoja wetu ana wajibu wa kulinda amani katika maeneo na maamuzi yake ya kila siku. Kivu News FM tunaendelea kujitatiti kwa daraja la habari za kweli, umoja na uelewa miongoni mwa wananchi. Na kabla kutimisha matangazo yetu ya jioni leo, niendelee kujuza tu kwamba kila siku tunaendelea kuletea matangazo yetu tukiwa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na basi kama ndio alikuwa mara kwanza unakutana nasi kupitia mtandao wa YouTube, basi kabla ya kuondoka ningekuomba kufanya kitu kimoja. Hakikisha umesubscribe, kulike, comment na kushare, na kwa lugha nyingine nasema kujabone, kueme vile vile na kupartage, kuendelea kusambaza habari kwa walio wengi zaidi. Na basi kama taruta kama umeshafanya hivyo, acha tuendelee kusema asante sana kuchagua Kivu News Info kama kituo chako chema cha matangazo. Basi mimi langu jina ni Teloje Longa, sina la ziada la tuacha. Naendelea kutoa shukrani zangu za dhati kwamba ulikuwa na sisi mwanzo hadi mwisho wa matangazo yetu hii ya jioni ya leo. Nani Kivu News Info, sauti ya wananchi. Basi tunatakia usiku mwema na ni kweli tena tukutane kesho asubuhi kwenye matangazo yetu mengine kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Basi baki salama, jioni njema na usiku mwema. Bye bye na chao.